Na nilipokuwa ninaongea hivyo kuna kitu nilikuwa ninalenga. Mahali nilitoka kulikuwa na ufukara. Mahali nilifika nilikuta kuna ufukara. So nilikuwa naongea kwa nini? Kwa sababu lazima niongee kwa anga yangu. Ni break the power. Unajua the power of poverty. Unajua poverty ni power. Na ikikushika, if you are not careful, itakuweka one place. Hata mahali unafaa kutengeneza wealth wezi fikia. Na mjue maandiko inasema utajiri umefichwa katika hazina za gizani. Nani anataka kwenda gizani ndio apate hazina zake? Hakuna. Kuna hitaji mtu aliye hodari, mtu aliye na roho wa Mungu, mtu ambaye amekataa kushindwa. Na nikasema I will break this curse of poverty paka iondoke my generation, because tukiondoka duniani tuache hiyo roho itatawala milele. Kuna gates za ufukara zimefungwa, lakini huko mbele kuna mambo mema. Na inakuhitaji ukue na Mungu katika maisha yako.